Kwa madhabahu ya Synagogue of Hope Church. Amen. Tumkaribishe vizuri. Yeah. Amen. Umebarikiwa kuwa katika nyumba ya Bwana. Yes. Tunaendelea na kipindi cha sifa na tunaanza na Shiku blessing. Wewe ni mtoto wetu. Amen. Hata Amen. Kama hakuna nafasi yako inapatikana, pigia Bwana makofi. Huyu ndio celeb wetu wa hapa. Hata sisi Rose tunajivunia huyu. Karibu, karibu. Unataka wasimame ama wakae? Umewapea ruhusa ya kukaa? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Shiku Blessing. Na kuna mtu alikuwa amesema anawataka kuwasalimia Reverend Victor. Ah! Tumesalimiwa na Reverend Victor. Sawa, simpokee salamu za Reverend Victor. Reverend Victor ni yule mtoto wetu mchungaji. Amen. Mwahe ya nimo tugani wa kemera. Musiki pass. Mwahe ya nimo tugani wa kemera. Kwa mburu mburu mbada hana
mpigia Bwana makofi. My YouTube channel, Shiku Blessing.